Iyo mkazi wa manzi. Mkazi wa manzi iwe. Bwera kuno mkazi wa manzi. Bueno bwanji zingati manzi. Oh. Basi kwa kama stone. Ukupya bwana kono. Ukupya bwana kono. Bana kupenda ni kudala kwano? Nenda cha sasa asine. So nachokera hapa nienda hapa. Okay, siko. Kizaona nai. Imani nda mama. Ndio machana. Wazali pira baicheje. Mwana mwete nda mama. Wazali pira baicheje mwache ni wako. Odi. Bwera kuno nakuona kudala silifu navoka mpaka bwera kuno. Oso iwe manje wale mwana kwa tifishi kumana fiwai. Kwani wapo efyo? Kwani wapo fishi hivyo fiashana? Tafyo na aranzire na mwisho fya tike. Fya tike iwe nakutumira ndarama kuchoka kwa Apex kubwera kwatu kwa kalingalinga. So unabwere 70 kwa chayanga wadia. Manje si hapa nakumanya manje. So uzona mkasa kumana tu. Na tefe ali na mwisho fya tike. Pa mwa kwisha fya kutumia mpia shafika fya titi kusata receive ko. Ati nishi iko kanshi kusata receive ati chiro bambeo kubafo. Wambuya bakona mwalira. Onshita lefo kumimono kumishwa nefu mwabanza. Onshita lefo kusanga kumimwenekesha sana. Mtina kalo kusanga kumimona. Bana mwalira ni wambuya bako. Ni wambia bako. Ndio wana mwalira olo ndio zoende kula coffin. Kaidi tanya naliam mkushita pona ine contribute. Wamukati na afya maboko na amure ene 70 kwacha. Mpasa 70 kwacha yanga. Nshkweta hapa so nomba mna kuna rafu nyakuisa nshkweta hapa so nshkwete. So wamana tubufi bula yano kuwera. Iwo nani na matungala kwa Apex. Ucha sana kutendele ko. Akenge muona china veni maonekera maona chede nikasikamba ati ninkala kuchani. Fika na kamba kuja kwa my classes. Osa choni kama maona ka nione nche veni maonekera yin. Hapa so kuna no doubt. 70 kwa chani zaka body pira. 70 kwa chani zaka body pira. Uzaka body pira uboko mwa. Imangoyi. Ni chani. Seni munda kamba zaka body pira. Chani nje mshitira so. Ni musiye vichani. Akambata zaka body pira. Uyo nadia 70 kwa chayanga we nani muzati nitumire transport money ni nyamuke manje choka kwa Apex kubwera wakalingalinga 70 hadi sana onekere namkumanya hapo Ese na maliro ushendia na mwalira ondenzo kula coffee iwe vula kazi mvera iwe ala 70 kwa chayanga unaona kifundo na inwe awe muna na ngwa 70 kwa chayanga unaona ungaendera na economy no 70 kwa chay Allah nanje menzi kupusa uko ama imutekanye mani ngosangira mkania vikondi vaba ntwa yanadia 70 kwacha mune 70 kwacha akambata zabweza kai abweza azabweza bubo kombolaka ala chocha mwatenga ncho dura tunatenga ncho dura ku nchali dure cho mdesenda 70 kwacha ni mwamka irenga mukangu makali anje tu 70 kwacha ibala konkania 70 kwacha nzagulisa kamena kazatenga mo 70 kwacha umadya kangati enda ncho mkapende kona nkuku zije mpeza mu roads mujo sati kuboti penda sepana mwatenga akakoti mufuna chani futhi kwambo tipenda kabiyeni feta turefuata matupende bana ama iriri food ikabwera iza kupitani boma ifuna kuziba kapena madya kangati imosimu funa kupende wanizano iza kupitani ifyo fine ama indano wanu nine bawanga mwankara nao maizi yangati 5 years nishimazi wa bwino batate bake ni ndani zina na Patrick ba Patrick ndani banda Patrick banda osabauza bana bebe osabauza ni ndani evezina huyo ni memory banda hii kansi ni ule inani na maeve ati ni majori ala memo unaona mabwanja anti simu wana tabale mwana ka type ka kwebeshina ndio beza chinga kale tuma 70 kwacha pesa kuchita embarrass by 70 kwacha semona waza zinazona nayo zamuzi anani na maine huyu zinake ni memory bama diaka ngati vya bama diaka mozi bakujaka mozi avutika sabya afana kama ndodobe malasha anti naye mumkazibweza nifana waza vazona kanjo wayi ubisa era uyu amabwira usiku amafuna hii class abwira usiku bado so yozo na matungala kwa Apex asema diaka mozi akujaka mozi pedea ala mama imwati kusokolola fionso fuba mipsha mwala sokolola kuti wakuziba mwakana nao 5 years afana kama ndodobe malasha tuapike bana bed wamene
gona pants pampasa. Ama ukana mira yenu. Yeah, na papa taine. But Masirei Queen hapa. Masirei Queen mana wadezi wakati akafaka makeup wale ma 70 kg akachosa kwa wale ma 65 makeup yeka ika 5 kg. Yeah. Hii nyumba ni yao ni ya rent. Ni rent na wale na Maria azifuru. Yeah. Bavuta ba. Masirei Queen ya zona. Imwe chongo mpanga chongo kanyosheni inda. Allah. Badwane baba. Tunakuchamka botoro katangawizi. Ndiye vafana vako vije. Ndio fana wake. Wana makomboni manazo, lo kukomboni kuno batofunga ongala mama nazo. Ndio libe. Opusa bai. Hii mwanzo formula ndio mlikuwa sinadia kama formula ndio. Ndio kupime weight. Kwamba kumpima weight fishine. Ukwamba kumpima weight hapa so. Takudisha kupima weight na mia kabiyeni. Na mnaba mia bafio sina basoka. Mrefu yenshi kudilo kupima weight hapa. Na weight yoseta mrefu kupima. Weight takudi kupima weight. Mrefu kupima. Imwe na bandani get out. Ala. Babantu aba. Usimeke saka 35 kg. Ala. Ungala kumaya kasi ni chiadi chikulu na kanyumba kangona. Ala ama iziko mwani pasa kwa information yai. Oka tate mwende bwino. Muzimfaka mulaini mfana sasa zina mama abantu atachitika huyu. Nzambo mungu. Muna mwantinzi mwe baboza. Boza ku. Iwe tioko. Boneka ngo abashani. Iwo mafuna high class but huyu anakochoke. Afyo na ikala kabyani mupende ko nempo ko mumushumo. Dikanika polisa kanicho sambo cheyanga. Kabyani mupende ko ngo nempo. Amushwa nako nakabacha kapena ndikuli gayu. Ningabe none kamonga muntu amaba. Bavala novala bamsensas. Sevente kwacha, yo bwere, yo pempa na yeye.